Huu ni Njugush. Asipandishe kio. Asipandishe kata tunaweza muongelesha. Eh. Yogo na. Acha kujua. Lazima atafuta. Habari ya watu wa Sanali. Niaje? Baba Tugi. Mwanzo sasa sisi jameni, wacheni niwaambie kabla kuharibike, mimi mama nicheza lakini kabla kuharibike, sisi ndio tunavaa kabla kuharibike tuanze kuvaa sweta. Mko safi? Uko na mchezo mingi sana umevaaje hivi kwa harusi mwanzo? Unavaaje hivi kwa harusi? Sawa. Unavaaje hivi kwa harusi? Sasa hii ni kuficha white. Tunakuja hivi si hamjaniona. Unadhani hata hii nimeingia harusi? Ai, sijaingia bado. Umeshamaliza kutembea? Bado. Safi. Asante sana. Sasa ukishapata hii ndio unavaa nguo. Eh. Unaweza kuja urudishi wewe. Hebu tuone yako. Ndio hiyo. Blessed Njugush. Hii ni mani. Karibu, karibu. Ni mosi yeye ndio. Karibu. Asante sana. Niaje? Uko fiti? Karibu sana. Tuzidi. Tuzidi. All the best. Swafi. Haya.